Hii nawaambia wa Joyce Meyer Ministries. Zaburi ya 37 kifungu cha kwanza, usihangaike mwenyewe. Tunao wanaohangaika hapa katika kusanyiko leo hii. Usihangaike kwa sababu ya watenda mabaya, wala usiwahusudi wafanyao ubatili, yale ambayo si haki au yanayofaa mbele za Mungu. Maana kama majani watakatika mara na kwa miche mibichi watanyauka. Kwa maneno mengine, hatuhitaji kuhangaishwa na kila jambo linaloendelea ulimwenguni leo hii. Namaanisha tunataka kuombea haya, tunataka kufanya lolote ambalo Mungu anatuagiza tufanye, lakini haitatusaidia kuhangaikia hayo kwa sababu Mungu bado yuko mamlakani na ana mpango wa kiungu ambao hakuna yeyote anayeweza kusimamisha. Mungu atatutunza iwapo tutafanya kile ambacho kifungu cha tatu kinasema. Umtumaini, umwegemee, umtegemee na uwe na ujasiri Bwana, ukatende mema. Mambo ni mawili, kumtumaini Mungu na kutenda mema. Sasa mimi nafikiri huu ni ujumbe muhimu sana, na nilisisimka sana miaka mingi iliyopita wakati Mungu aliponionyesha kwamba kumtumaini Mungu ni jambo moja. Lakini sisi ni washirika na Mungu, na tunapomtumaini yeye, hatukai tu kimya tukimsubiri Mungu afanye kila kitu ilhali sisi hatufanyi chochote. Hatutaki tu kubuni mambo wenyewe halafu tuyafanye. Amen. Tusema tu kwamba huyu alikuwa ni Mungu akipiga makofi, sawa? Hatuhitaji kubuni chochote sisi wenyewe halafu tukifanye, lakini tunataka, tunapomtumaini Mungu, tunapaswa kusema, Mungu wangu, chochote unachotaka nifanye, nionyeshe, na mimi nitakifanya. Na mara nyingi utaona kwamba unaposubiri upenyo wako, Mungu atakutumia wewe kusaidia kuleta upenyo katika maisha mtu mwingine. Sasa naweza kusema haya tena. Mara nyingi unaposubiri upenyo wako, unamsubiri Mungu afanye jambo maishani mwako ambalo wewe huwezi kulifanya. Mungu anataka akutumie wewe kusaidia kuleta upenyo katika maisha mtu mwingine ambaye hawezi kujisaidia mwenyewe. Jambo ambalo limenishangaza kila wakati ni jinsi ambavyo naweza kuwa katika hali ya kutoweza kujisaidia mwenyewe, lakini Mungu hunipatia upako wa kwenda kusaidia mtu mwingine. Ni kama kusema, sasa Mungu, kama naweza kuwasaidia wengine, kwa nini nisijisaidie mwenyewe? Kwa sababu huo sio mpango wa Mungu. Anataka tuwe tukisaidiana sisi kwa sisi. Ni jambo linalotupa nguvu tunapokuwa katika Mungu, kiasi cha kwamba tunatupa kando mawazo yetu na kuacha kujifikiria wenyewe kila wakati, na badala yake tukusudie kutafuta mtu mwingine na tuwe baraka kwake. Kama uko na shida, naweza kukupatia hakikisho la 100% ya jibu la upenyo wako. Umtumaini Mungu na kutenda mema. Mtumaini Mungu na kutenda mema. Sasa, nilipata wazo hili kuhusu chupa hizi za dawa kwa sababu napenda vitu vya kuona kwa macho. Na ni wazi kabisa kwamba neno la Mungu ni dawa ya roho zetu. Tunajua jinsi ya kutumia dawa kwa hali zetu za kimwili, lakini tunahitaji kuona neno la Mungu jinsi lilivyo na nguvu. Kama usisome tu mlango mmoja katika Biblia kwa siku moja ili tu utimize wajibu na kuondoa katika orodha yako ya masomo. Ingia katika neno la Mungu ukijua kweli ni neno la Mungu. Ni Yesu. Ni mapenzi ya Mungu. Ni maagizo ya jinsi ya kuwa na maisha ya maana. Hata usijisumbue kusoma iwapo huna nia ya kutenda vile neno linavyosema. Lakini tunapotaka mabadiliko maishani mwetu, kuna yote hapa nani anataka mabadiliko maishani mwake? Kama umemaanisha kwamba unataka mabadiliko maishani mwako, hilo wewe likamaanisha kwamba lazima kuwe na mabadiliko ndani yako. Unajua, ni sawa kupokea muujiza na kuona maisha yetu yamebadilika, lakini je, Mungu anaposema naam, ningetaka kukubadilisha wewe kwanza? Kwa sababu unajua nini, shida zetu nyingi husababishwa na makosa yetu wenyewe. Unajua nini? Usiku niliombea watu ambao walikuwa wagonjwa na walikuwa na maumivu katika mili yao, watu ambao walikuwa na matatizo ya kimwili. Na kulikuwa na 85% ya watu ambao walisimama. Sasa,
ni wazi kwamba si mapenzi ya Mungu kwa watu wengi kama hao katika mwili wa Kristo kuwa wagonjwa. Na wawe hawajihisi vizuri katika mili yao. Tunahitaji kuwa na nguvu. Amen. Tunahitaji kuinuka asubuhi na tujihisi vema. Na tuazimie kuanzia pale tunapoteremsha miguu yetu chini kwamba ibilisi hata tukanyaga kanyaga na kwamba Mungu atatutumia kusaidia mtu mwingine. Kwa hiyo tunapoomba tunamtumaini Mungu. Lakini niliuliza kwamba wangapi kati yenu tayari wanajua kwa hakika kwamba hawajitunzi wenyewe vizuri? Angalau 70% ili 85% walinua mikono yao. Sasa, Mungu ni Mungu wa miujiza. Lakini, hatuwezi tu kumtumaini yeye, tunahitaji pia kufanya jambo linalofaa. Na mimi kwa kweli naamini leo hii na namwambia haya kwa moyo wangu wote. Nasikitika kuhusu jinsi ambavyo watu hawajijali wenyewe. Yani, kwani kupata pesa zaidi ni muhimu zaidi ya maisha yako mwenyewe? Namaanisha kukesha hadi saa 6, saa 7 za usiku, kutazama mwisho wa kipindi kile cha runinga ambacho hakina maana yoyote. Nakumbuka usiku moja miaka kadhaa iliyopita wakati ambapo Dev na mimi alikesha na mimi nadhani tulikesha hadi kama saa 6 hivi za usiku tukitazama filamu ya kijinga dinosa iliyokuwa ikiitwa Baby. Na ilikuwa inahusu mtoto mdogo ambaye alikaa kama dinosa wa kadibodi. Na unajua tunaingilia kutazama mambo kama hayo na leo tunafurahia kutazama mambo mazuri kwenye runinga, lakini nasema tu kwamba usipoteze usingizi wako bure kwa ajili ya vitu kama hivyo. Asanteni kwa msisimko wenu. Hata hivyo sifundishi kuhusu afya njema leo hii, lakini nasema tu kwamba hatuwezi tu kumtumaini Mungu. Lazima tuseme sasa, Mungu wangu, kuna jambo lolote ambalo unahitaji mimi nibadilishe ili niweze kushirikiana na wewe? Kwa hiyo umtumaini Mungu na ukatende mema, lakini neno la Mungu ni dawa. Si tofauti na wakati ambapo unaumwa na kichwa na unaenda kumeza aspirin. Na wakati ninapokuwa na husuda au uchoyo ama hasira, naweza kwenda kwenye neno la Mungu na nimeze dawa ya neno. Na inashangaza kwamba iwapo nimemkasirikia mtu kweli kweli, na najua hayo ni makosa lakini nataka kuyapuuza, wakati mwingine nashindwa kuyapuuza, lazima nitumie dawa yangu. Na kwa hiyo nitaingia kwa neno, na nalijua hilo vema sana. Naweza kufungua karibu maandiko 5, 6 au hata 7 kuhusu hasira, na neno kwa kweli litatuliza hasira yangu. Amen. Na kwa hiyo tuna tiba moja, hata hivyo naam, kwa kweli ni mbili ambazo husuluhisha kila kitu. Na tiba ya kwanza ni kumtumaini Mungu. Sijali kama una shida aina gani, jibu ni kwamba umtumaini Mungu. Haijalishi shida yako ni nini. Kama una wasiwasi kuhusu watoto wako, mtumaini Mungu. Iwapo una wasiwasi kuhusu hali yako ya kifedha, umtumaini Mungu na ukatende mema. Toa fungu la 10 na sadaka. Sitaki kuzungumzia kuhusu hayo. Mimi nataka tu muujiza. Nahitaji muujiza wa kifedha. Naam, na je, iwapo unahitaji upenyo wa kifedha na unasema, Mungu, kuna chochote ambacho naweza kufanya, na yeye aseme, ndio, toa hiki na kile na pesa ulizo nazo zingine kando kwa ajili ya jambo fulani, wewe pata tu hizo kama mbegu. Naam. Haya, sawa, sitazungumzia kuhusu kutoa pesa zako kwa muda mrefu. Najua hilo litaanza kufanya watu wawe na wasiwasi. Je, niwaambie kitu, kutoa ndicho kitu kizuri zaidi ambacho tunaweza kujifanyia sisi wenyewe. Yani hicho ndicho kitu kizuri zaidi ya vyote ambavyo unaweza kujifanyia mwenyewe. Na hebu niwaambie jambo fulani. Mungu kamwe hajaribu kuchukua chochote kutoka kwako. Anajaribu tu kukuweka katika nafasi ambayo anaweza kukuletea wewe zaidi. Kwa hiyo nitamtumaini Mungu na nitatenda mema. Hakuna shida ambayo unapomtumaini Mungu yeye hawezi kuisuluhisha. Halafu ifuatilia na kutenda mema fulani, na hapo utapata mambo mazuri tele. Sasa, kwa faida tu ya wale ambao hawajafika hapa, pengine kwa wale ambao bado hawajaona chochote kati ya haya kwenye runinga, haya ni maelekezo ya tumaini kutoka kwa Daktari Yesu, na yameelekezwa kwa yeyote.
Unaweza kuchukua mengi kiasi unachohitaji kwa mudu na uhitaji, na unaweza kurudia tena na tena bila kikomo. Hata si lazima muje daktari ni uweze kurudia matibabu haya. Unaweza kuchukua kiasi kile unachotaka hata kama ni kiasi gani. Lakini lazima ni kutahadharishe kwamba kuna athari mbaya pia. Athari hizo mbaya ni amani, furaha, uthabiti, ujasiri na afya nzuri kwa jumla. Na baada ya kumeza matumaini yako, meza kiwango cha dawa cha kutenda mema. Hapa wako, hapo tayari. Watende mema. Amen. Daktari Yesu, mgonjwa yeyote, meza nyingi kiasi unachohitaji. Athari mbaya. Furaha kupita kiasi. Na tuzo mbinguni. Lakini unajua ili uweze kumtumaini Mungu, kuna jambo ambalo unapaswa kufanya kwanza, na hilo ni kuamua kumpa mashaka yako. Kwa sababu wasiwasi na matumaini havifanyi kazi pamoja. Ni kama vinabatilishana. Wewe umeshajaribu kumtumaini Mungu ili hali uko na wasiwasi wakati huo huo. Mimi nishafanya hivyo. Dave anaishi kwa kufuata maandiko, umtwike Bwana mzigo wako. Kila kitu kwake ni kutwika mzigo wako. Na hakujifunza hayo kwa siku moja, alijifunza kwa kupitia mambo na hatimaye akafikia mahali ambapo alitambua tu kwamba kuwa na wasiwasi hakungesuluhisha chochote. Kuna yote kati yenu ambaye amesuluhisha shida yake kwa kuwa na wasiwasi kuhusu shida hiyo? Kwa hiyo natamani ningekuwa na muujiza kidogo wa kukuhubiria na nikwambie sasa, ikiwa unasikia haya hutakuwa na wasiwasi tena kamwe. Lakini ukweli ni kwamba sidhani kama tutaacha kamwe kuwa na wasiwasi hadi tunapofikia pale mahali pa kutambua kwamba sisi si werevu sana kiasi cha kusuluhisha shida zetu wenyewe. Hata tukiwa na wasiwasi kiasi gani kuhusu shida hizo, hiyo ni kumaanisha kwamba hata tukizipitia pitia na kuzigeuza geuza huku na huku akilini mwetu, haijalishi ni kiasi gani tunavyofanya hivyo, haitasaidia kusuluhisha shida zetu. Wewe unasema naam, sina la kufanya, mimi huwa na wasiwasi tu. Usiseme huna la kufanya. Wewe sema tu kwamba kwa usaidizi wa Mungu naweza kufanya chochote anachotaka nifanye. Mungu akituambia tusiwe na wasiwasi, basi lazima kuna njia ambayo tunaweza kujifunza jinsi ya kuishi bila kuwa na wasiwasi. Wazazi wengine hufikiria ni wajibu wao kuwa na wasiwasi kuhusu watoto wao. Wanafikiria kwamba wao si wazazi wazuri iwapo hawakuwa na wasiwasi kuhusu watoto wao. Sasa kama ungetumia 25% tu ya muda wako kumtumaini Mungu, yeye angewatunza. Sisi tuko na watoto wanne wakubwa na wajukuu 11, na nilitumia muda mwingi nikiwa na wasiwasi kuhusu watoto wangu. Nilidhani baadhi yao kama hawangeondoka nyumbani na na wakiondoka nyumbani sikujua wangefanya nini, kwa sababu sikuamini kwamba wangeweza kujitunza wenyewe. Lakini unajua nini? Naona jambo la kuchekesha sana wakati nikiangalia nyuma na kuona jinsi Mungu alivyopanga vizuri kila kitu ambacho nilidhani kilikuwa shida kubwa. Namaanisha nini? Watoto wangu wote sasa wanamtumikia Mungu. Wajukuu wangu wote 11 wanamtumikia Mungu. Watano kati ya hao wajukuu wangu wako hapa weekend hii. Na nawaambia tu kwamba kila wakati unapopata majaribu ya kuwa na wasiwasi, fungua mdomo. Kila mtu aseme fungua mdomo. Fungua mdomo na useme na kutumaini wewe Mungu. Na kutumaini wewe. Nionyeshe jambo ambalo naweza kufanya ili niwe baraka kwa mtu mwingine. Unajua njia mwafaka ya kuweka akili yako mbali na shida ulizo nazo ni kutafuta mtu mwingine ambaye unaweza kuwa baraka kwake. Naweza kukuambia hayo nikiwa hapa nikikuhubiria leo hii kwamba sina wasiwasi na kitu chochote. Niko na kitu cha maana cha kufanya. Najaribu kuwasaidia watu wengine wajifunze jinsi ya kutokuwa na wasiwasi. Umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Petero wa kwanza 5:6-7 inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Kwa hiyo kwa kweli njia yetu ya kujinyenyekesha ni kwa kusema sitakuwa na wasiwasi kwa sababu hakuna chochote ambacho naweza kufanya kinachoweza kusuluhisha shida zangu. Badala ya kuwa na wasiwasi, nitamtwika Mungu mzigo wangu. Amen. Sasa waweza kweli kumtumaini Mungu? Ndio, baadhi yenu mnasema ndio. Hilo ndilo jibu la kiroho la kutoa, si ndio? Lakini unajua nini? Sote tunakuwa na wakati ambapo tunajiuliza
kweli Mungu atanipigania? Naweza kweli kumtumaini Mungu ama nahitaji niwe na mpango mwingine mbadala? Kuna yote anaelewa namaanisha nini kwa kusema mpango mwingine mbadala? Na iwapo Mungu hatanipigania haraka inavyowezekana, nitakuwa tayari kusubiri kwa muda gani? Unaona, hii ndio shida yetu kubwa. Tunaomba na alafu wao tunamngoja Mungu atusaidie, lakini baada ya kama wiki mbili hivi tumeanza kubeba tena mizigo yetu wenyewe. Na tutatumia maisha yetu yote tukimtwika Mungu mzigo wetu na kuchukua tena na kuubeba wenyewe. Tunamwomba Mungu aokoe wapendwa wetu, halafu wiki inayofuata tunajaribu kutafuta njia nzuri zaidi ya kuwaokoa. Tunaweza kweli kumtumaini Mungu? Sasa niko na jibu zuri la kukupatia. Angalau unafikiria kwamba ni jibu zuri. Iwapo unaweza au huwezi kumtumaini Mungu, inategemea kama unajaribu kumfanya kupatia wewe kile unachotaka au kile anachotaka. Hiyo, itachukua muda kwa hayo kueleweka vizuri. Hebu nirudie hayo tena. Iwapo unaweza au huwezi kumtumaini Mungu, inategemea kama unamtumainia yeye akupatie kile unachotaka au unamtumainia kupatie kile kilicho mapenzi yake makamilifu kwa wakati wake mkamilifu na kwa njia yake kamilifu. Sisi ni wazuri sana wa kumwambia Mungu kile tunachotaka. Na si kwamba kuna shida kwa kufanya hivyo. Biblia inasema hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Ombeni kwa ajili ya kile mnachotaka na kile mnachohitaji. Lakini kuna wakati maishani mwangu niligundua kwamba kumbe si kwa vile nilivyofikiria kwamba niko. Nilichotaka kwa kweli hakikuwa kile nilichokuwa nataka kamwe. Na ningepitia kipindi cha kufadhaika sana kwa vile tu Mungu haku akinipa kile nilichokuwa nikitaka. Na baadaye nikajipata nikimshukuru Mungu kwamba hakunipa kile nilichokuwa nikitaka. Kwa hiyo unaweza kumtumaini Mungu. Iwapo utamtumaini akupatie kile kinacholingana na mapenzi yake makamilifu maishani mwako. Na useme Mungu, ikiwa haya yatakuwa yale ni atakayo, hure hure na furahia. Lakini iwapo si yale ni atakayo, basi mimi nataka kile unachotaka wewe zaidi ya kile ninachotaka mimi mwenyewe. Hebu niwaambie, umefikia mahali hapo siku hii ya leo? Haijalishi jinsi unavyotaka kitu sana. Je, uko tayari kusema, "Ee Mungu, ikiwa kile ninachotaka sio kile ambacho wewe unataka, basi tafadhali usinipatie kitu hicho." Jaribu hivyo. Nitawafundisha njia mpya ya kuomba. "Ee Mungu, ikiwa kile ninachoomba sio mapenzi yako." Sasa kuna mambo mengi ambayo yamefichika katika neno ambalo tayari tunalijua. Uhitaji kuomba kwamba, "Sasa Mungu, je, ni mapenzi yako kumwokoa mtoto wangu?" Tunajua hayo ni mapenzi ya Mungu. Lakini kuna mambo mengi ambayo hayakugusiwa mahususi katika neno la Mungu. Unaweza kuwa unaomba upandishwe cheo kazini mwako, lakini kumbe sivyo Mungu anavyokutakia wewe. Sasa kwa nini hawe hakutakii hayo? Naam, hata mimi sijui, mimi si Mungu. Ni kama vile nilivyosema usiku, kuna mambo mengi ya ajabu, mambo mengi ambayo hatuyaelewi. Kwa nini Mungu atake kumpandisha cheo mtu katika kampuni yenu ambaye hata si muamini? Halafu akwambie ufurahie jambo hilo? Ndio. Halafu akwambie ufurahie jambo hilo na kumpongeza mtu huyo na umaanishe kufanya hivyo. Yani, ama kweli, Mungu, we uko upande wangu ama ni vipi? Unajua mume wangu miaka kadhaa iliyopita alipandishwa cheo kazini kwake, lakini alikataa hicho cheo. Na mimi nikafikiri ameshikwa na kichaa. Sasa kwa nini ukatae cheo unachopewa? Kwani hutaki kupandishwa cheo? Sikusema maneno hayo, lakini nilikuwa nikiwaza, hutaki kuwa mtu wa maana zaidi? Kwani hutaki kuwa na cheo? Akaniambia, "Hebu sikiza, nimeona watu waliokuwa katika hicho cheo. Na si kwamba wanapata pesa zaidi, na mara nyingi wanakuwa hawako nyumbani kwao. Na kile wanachopata tu ni majukumu zaidi, na mimi sitaki hivyo." Hayo sio ambayo alitaka. Unaona, ni vizuri kama hakukubali cheo hicho, kwa sababu Mungu alikuwa na mpango tofauti kwake ambao ndio huu tunaotimiza saa hii. Eti kwa sababu yeye hakukupatia kile unachotaka wakati ulipokitaka.
Tunapaswa kumtumaini Mungu katika kila hatua ya njia zetu. Na badhieni mko katika hali sahihi ambazo Bwana we hata huzielewi. Huzielewi kamwe. Nilisema usiku na nitarudia hayo tena. Tunaishi maisha kwenda mbele lakini tunaelewa maisha kurudi nyuma. Amen. Wakati Mungu alipotuita mara ya kwanza kwa huduma au aliponiita nifundishe, niliacha kazi ya kudumu ambayo nilikuwa nayo ili niweze kuwa na wakati wa kusoma. Bili zetu zilizidi mapato yetu na niliingiwa na hofu sana. Yani nilikuwa na huyu ibilisi mdogo kando yangu akinipigia yowe sikioni mwangu kila wakati, umefanya nini sasa? Umefanya nini? Tulihitaji muujiza kila mwezi kuweza tu kulipia bili zetu. Na mimi nilikuwa na uhakika kabisa kwamba kwa vile nilijitoa mhanga kwa njia kubwa namna hii, mambo ya ajabu na ya kimiujiza yangetendeka kwa hali yetu ya kifedha. Kwa hakika kama nikijitolea mhanga jinsi hii, hakika kama nitakuwa mzuri sana, basi hapo Mungu atafanya miujiza. Ni jambo gumu sana kwetu tunapofanya yale yanayostahili, na hata wakati mwingine tutende haya yanayostahili kwa kujitoa mhanga kufanya hivyo, na bado ionekane kana kwamba Mungu afanyi chochote. Kwa miaka sita, sio wiki sita au siku sita, kwa miaka sita, ilibidi tutendee muujiza kila mwezi ili tuweze kulipia bili zetu. Nimekuwa nikinunua nguo za watoto wangu kwenye soko la mitumba, nikisoma neno, nikifundisha kikundi kidogo cha mafunzo ya Biblia nyumbani, na kuambia watu jinsi Mungu alivyotaka kuwabariki kifedha. Niliendelea kutoa fungu la kumi, niliendelea kutoa. Niliendelea na utumishi, mwaka baada ya mwaka baada ya mwaka, sikuelewa. Haikuleta maana yote kamwe kwangu, na nafikiri wengine wenu wako hapo sahihi. Baadhi unatoa zaidi ya vile ambavyo wamewahi kutoa maishani mwao mwote, na inaonekana kwao ni kama wamekuwa na uchache zaidi ya vile walivyokuwa awali. Usirudi nyuma na kuacha msimamo wako. Hivyo ndivyo ibilisi anavyotaka haswa ufanye. Wakati mwingine itakubidi ufanye kilicho sawa kwa muda mrefu kabla hujapata matokeo ya kudhihirisha. Sasa hapo sielewi. Naam, unajua nini? Mimi pia sikuelewa kwa nini ilichukua muda mrefu hivyo kwa Mungu kutupatia upenyo wetu wa kifedha, lakini sasa najua. Sikuelewa wakati ule, lakini sasa naelewa. Mungu alikuwa akinifundisha mimi jinsi ya kumtumaini yeye kwa kila kitu kidogo ambacho nilihitaji. Na sikuwa ninajua hayo mbeleni. Yani kila mmoja anapiga makofi na kushangilia ninaposema ninaonekana kwenye runinga katika thuluthi mbili za ulimwengu. Lakini unajua kuonekana kwa runinga inagharimu kiasi gani? Si kwamba unasema wewe ni mwanamke mzuri tutakupatia muda huu wote bure. Na miaka hiyo sita ndio wakati ambao Mungu alinifundisha mimi jinsi ya kuendelea kwa miaka hii. Hebu kidogo, hujui kile ambacho Mungu amepanga kwa maisha yako ya baadaye. Lakini mimi nakwambia, chochote unachopitia saa hii, unapata ujuzi wa yale utakayofanya baadaye. Amen. Na lo, nikiangalia nyuma saa hii, nashukuru sana kwamba sikushindwa niache na niseme, sasa hakuna linalofanyika, hiyo si sawa, hiyo si haki, nitarudi tu kwa kazi yangu na kuchapa kazi na iwapo sitapata muda wa kusoma, basi sitasoma. Nilihitaji hiyo miaka ya kusoma, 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 kusoma. Na nilihitaji kulitumia neno na kulitenda maishani mwangu. Hebu tuendelee. Haisaidii chochote kwako kujua kitu ndani ya kichwa chako tu. Unahitaji kujua kitu hicho kwa kuwa na uzoefu nacho. Yesu anatafuta watendakazi walio na uzoefu. Tunahitaji kuwa na uzoefu. Tunahitaji kuwa na uzoefu wa uaminifu wa Mungu. Tunahitaji kuwa na uzoefu wa Mungu kukimu mahitaji yetu kwa njia ya kimiujiza. Baadhi ya nyakati nzuri kabisa maishani mwangu, baadhi ya mambo ninayoenzi sana ni kuangalia nyuma. Nione baadhi ya mambo ambayo Mungu alitufanyia katika miaka hiyo sita. Hata sitajisumbua kuambia kuhusu hiyo miaka sahi, lakini ni kama ilikuwa miaka mitamu sana na ya kushangaza sana. Na nachoweza kukuambia ni kwamba sikupata kila kitu nilichotaka, lakini nilipata kila kitu nilichohitaji. Mungu ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu.
na kumtumaini Mungu mara nyingi ni jambo la kuvutana. Na nilisema usiku, uko na alama za mivutano? Kuna alama zozote maishani mwako za kuonyesha jinsi ulivyojivuta mwenyewe ili umshikilie Mungu? Ni vizuri kwetu. Huwezi kujua kwa uhakika kamwe kwamba unamtumaini Mungu hadi pale utakapotoka utembee kwa imani na kuwa na uzoefu na Mungu. Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.